babe. Sasa niambie. Mimi niko kwa ofisi. Niko job. Wewe uko wapi? Eti tao? Na kama uko tao, si upitie basi hapa kwa ofisi. Unaweza kuja? Si ukamu leo hata nataka tuende large. Uko serious? Unakuja? Kupandi. Ni aje mboss? Yes. Kuna mgeni kidogo anataka kukuona. Mgeni wangu? Mgeni wako. Enda umwambie ingie. Sawa sawa. Oh yes, babe. Yes, darling. Sweetheart. Uno umepika. I'm sorry. Like, how do you come into your office and you knew very well your wife was coming? What the?